shop tunauza na kukopesha simu. Hello, naitwa Mary kutoka Elon shop tunauza na kukopesha simu. Hi, wananiita Mkojani kutoka Elon shop tunauza simu na kukopesha simu. Tuko hapa Tabata Kinyerezi mwisho. Karibuni katika duka letu. Kama unahitaji simu za kununua zipo, kama unahitaji za kukopeshwa pia zipo. Maswali yamekuwa mengi. Unatakaje kukopa? Cha kufanya njoo na kitambulisho cha NIDA au leseni ya udereva au kadi ya mpiga kura. Na mkopo utajipangia wewe. Yaani kila mwisho wa wiki utapanga kwamba nitaleta rejesho kiasi hiki kiasi hiki. Duka hili liko hapa Tabata Kinyerezi mwisho, opposite na stendi ya daladala. Say yeyo yeyo. Mtoto alivyotoka jicho lake alilotuangalia sio zuri, na huko kwa mtu ambaye hana kichogo. Wewe sele acha. Maumivu ndani nani surugu kakindaka koko siko keza changu sikuzo mpendo magoma kuwa karibu yangu moyo umeutia kosi najua naumia najua naumia. Umekosea sana. Na sio kukosea tu wewe, umetukosea mpaka sisi. Na umemkosea Mwenyezi Mungu na umeikosea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu anakataza mtu kujiua. Lakini pia sheria za Jamhuri wa Muungano wa Tanzania pia zinakataza mtu kujiua. Ni makosa. Laiti kama serikali ingekuona pale, sahizi tunaongea mengine, ni mshtakiwa. Kwa nini hutaki kuikubali hiyo hali mapema tu? Umeijua leo, tayari ushajivalisha kiremba cha miba, unataka kujitia heka heka za kujiua. Mbona wewe ni mtu mjinga? Hautakiwi kuwa hivyo. Kuathirika sio kufa. Ndio maana kuna dawa za kuongeza kuishi. Tena zinatolewa bure. Sio kwamba utasema oh hizi dawa zinauzwa ghali sitaweza. Bure. Tumepewa wote pale ushauri na saa. Mimi nimebaki na saa tu. Ushauri baki nao wewe. Kwa sababu ukienda tofauti na kile tulichoambiwa na daktari, itakupelekea wewe kuto kuishi vizuri na kupoteza maisha yako mapema. Lakini kumbe una uwezo ukaishi miaka dahari na dahari. Alafu kila kifo kina sababu. Kuna mtu anazaliwa tu anakufa. Sasa wewe kwa nini unataka kujitia kitanzi pasipo sababu? Sele, bado una nafasi. Ni kubadilika sasa katika hilo lililokukuta, ubadilike. Uwe mtoto mwema, uwe mchapakazi mwema, ujiandae na kupiga kura 2025. Sijui umenielewa. Sele, wala usijisikie vibaya. Mimi na mume wangu tupo bega kwa bega na wewe. Hakuna mtu yeyote atakaye kunyanyapaa, kwa sababu kumnyanyapaa mtu sio dini. Sawa Sele? Na mambo hayo yalikuwa ya kizamani hayo. Watu wamepiga vita vikali mambo ya kunyanyapaana. Sasa hivi mbona tunaishi tu kwenye jamii ya kawaida na watu wana tatizo kama lako na haumgundui? Unakunywa zako dawa aka? Hakuna mtu atakaye kujua. Unapanda juu ya meza, ukienda kidimbwi unapanda juu ya meza, unacheza Kiingereza.
Au utaki kupanda juu ya meza? Wewe utaki kupanda juu ya meza? Ila sasa hivi juu ya meza unaipanda kiakili sasa. Kiki. Bora ni enjoy. Kiki. Unaipanda sasa kama vile vile ulivyokuwa unavimenya. Ila sasa kiakili. Sio ile kiwehuweho. Sasa hivi sasa. Wake up. Wake up my daughter. My son, wake up. Tunataka tukapande juu ya meza leo usiku sisi wote. Zile tutavunja meza zenyewe za mbao. Tutazivunja meza. Nakukubali. Na wewe unanikubali. Na wewe ninaamini unajikubali. Kichwa chako kina vitu vingi. Haimaanishi hukupendi. Kina jilazimisha kucheka. Cheka baba. Sema wewe komedi wewe. Wewe sando komedi umekaa komedi. Yaani Mungu kakumba kichekesho. Bwana. Wewe ulivyokuwa mdogo nilikuwa nikija kukuona. Ukiona homa, nakwambia homa mpe paka, unajibu homa ni mpe nyao, eh? Hiyo naijua hiyo. Anafanyaga kajala mazoezi yayo. Kajala yeye anafanya hivi. Anatengeneza shape mwenzio. Sasa wewe sijasema ufanye hivi. Wewe unatakiwa ufanye hivi. Hivi. Ehe. Unakata tumbo. Tatu. Twende wewe sasa unaongea kuliko hata mazoezi yenyewe rafiki yangu. Aha. Tosha. Twende sasa hapa jab. Light. Jab. Light. Jab. Light. Yaani ukipiga jab. Light, hivi, unajiandaa. Sawa. Unakuwa tayari. Sawa. Jab, right. Jabu, right. Afu kumeacha wazi. Kwani unaacha hii? Wazi. Umenifundisha huku, bado hujanifundisha. Unajilinda wewe minyama uzembe tukunyema. Sawa, unamwachia nani? Unamwachia nani tumbo? Ushia kwenda kupigana ulingoni baba. Unamwachia nani mbavu? Ushia kwenda kupigana ulingoni? Mimi nishapigana. Kawaulize wale kina mfaume. Nikiingia na kozi pale, napigwa na dojo zima. Na ndo maana kichwa kipo sawa. Sasa acha maneno yako ya fedhea. Sawa. Takukataa kwenye mazoezi utaona uvivu. Basi. Na moja tulilosisitizwa ni wewe kufanya mazoezi. Hapo jabu. Jabu unaruka juu mzee. Umeniambia mwenyewe mzee wangu nani? Mimi nimekuambia yani wewe natengeneza squeeze. Oh, okay. Unaona zoezi la leo? Safi tu. Nimeingia kidogo. Kwa sababu leo ni day one. Sikuchosha. Mimi nichukue nafasi. Hii sikupigi na kukumbatia. Sasa kwenda kidogo hapo. Jab. Za mkono. Mie tena. Jab. Sio. Bwana umeacha wewe. Sasa ngumi pointi ziko kwenye sura kiziba wewe. Oi, mwalimu mzuri sana kama kinyogoli. Sasa kaoge, kanywe na chai. Okay. Sawa. Sawa Simba. Poleni. Asante. Sasa mume wangu, chakula kipo tayari. Okay. Sele nenda kaoge. Naona unazembea sasa hivi kwenye kula na mimi sitaki hayo mambo. Kwa hiyo kaoge tuje tukae wote pale tuli. Kaoge hivi? Tule kwanza ndo tukaoge. Kaoge kwanza. Kaoge nani? Unaenda kuoga? Kaoge mzee. Kaoge. Mmeona? Yaani ufundi ni muongo. Tena muongo sana. Yaani ili banda kutengeneza laki? Labda kwa sababu ya vitu ambavyo navitaka kwa na hiyo partition. Sasa nataka pakatwe kati. Upande huu nataka nifuge kuku wa nyama, upande huu nifuge kuku wa mayai.
Kwa hiyo mimi naona ni sawa. Labda tumbembeleze tena apunguze labda 20,000. Lakini kazi yake ni ngumu, linaripia kubwa hili. Ah, kwa laki hapana baba. Hapana, hela nyingi sana. Angalau hata afanye 50. Sawa, tutaongea naye. Tutaongea naye. Ni kijana hapa hapa mtaani. Hana shida. Kwa hiyo mimi nadhani sasa ni muda wa kuanza ufugaji. Tuanze na hao kuku 100, 50 kwa 50 ili tuweze kuona maendeleo. Baada ya muda tutajipanua zaidi. Mume wangu mimi nilikuwa na wazo. Kama tukipata shamba angalau hata eka 10. Tufanye kilimo kikubwa ambao tunaweza tukalima na mazao tukauza na tukapata pesa. Hapa tunafanya kilimo tu cha kawaida, tunapata tu mboga za kula na za yani hata kama tukiuza tupati faida yoyote. Lakini mimi nilikuwa nimefikiria kitu. Sisi tunakaribia kuvunja vikoba. Sasa pesa ambayo mimi nitapata kwenye vikoba tukijumlisha na pesa zako, mbona tunapata eka 10 mume wangu?